Kwa hiyo hii, hii amna, amna ambapo unapakia, sindio? Sasa hiki tunafanya ni ku, kama hauna sehemu ambayo unapakia, ni kuisoko kutu mara moja. I think nishamalizana na hiyo, si, sichukui tena. Hebu nione. Ongeza mtu. So, ni kwa nini tumeweka karatasi hapa? Kwa sababu, hii hata katoti kakiangukia hapa ni katika. Naona. So, ni lazima tufanya nini? Unaweka hiyo karatasi kuzuia. Na unasiri kabisa. Na kule chini unameki kuwa umefunga kabisa. Uwezifanyeje? Isilete mambo zake tena. Unameki kuwa kila nywele? Umeweka nywele. So hii una make sure kila sehemu umepata nini? Umepata hiyo dye. Una make sure hii dye isianguke. Na nini sasa mtakuelezea kwenye ndani? Nataka kuona hicho kitu kinatokea. So tulisema tuna mix kabisa. Ili ishike kabisa. Na hii dye una mix dye kazi ikafanya. Lazima ushike hapa. Shika pia huko chini. Hapo kabla umekea kabla uweke client wako hii dawa lazima umuulize mafuta ni kwa karibu kwenye ndio kwa sababu gani sina sana ni mnapaka mbesi fanya nini juu hii dai wali na mafuta dai yote so lazima umuulize dai alipata lini mafuta alipata lini mbele mafuta. Ndo hili ukipaka, ishike. Kwa wakati unapaka, unachunga kabisa, isiingie huko. Hiyo hicho ndio kitu unachunga. Isiwahi ingia kwa hiyo huko, yenye iko chini. Unapaka tu hii ya juu, ndio isiingie kwa hii ya chini. Thank you.
asiende sana. Sawa. Suena por acá hay una chunga y crujía con macho. Y crujía con macho y se puede ocultar el macho y no es de panal. Ya no hay. Y es de cusungo. Duchi. Eso es. Porque puso a papi más que una púa, eso es. Ikishika kwa ngozi itatoka tu. Dai yenye uwezi shika kwa ngozi itoke, ikishika kwa ngozi itatoka ni apply. Lakini hizi zingine zinajitoa. Unaifinya hii. Unaifinya.